Becky kuje pote na ishe. Ndugu yangu atakosa content. Becky kuje na ishe. Hii life usilalie masikio bro. Mimi mwenyewe nilimfanyisha Tromio interview. I think yeye ndiye alikuwa kwanza kufanywa interview. Okay. Ndio tukakuja nikafanya Nadia Mkami. Kulikuwa na wasanii wengi ambao niliwafanyia interview. So mimi siamini na pia wenzangu huko waamini. Nataka mfanye hivyo twangu. Nitakuwa na pin hiyo interview kama iko pale kwenye YouTube ya presenter B uione, alafu kisha utakuja kuniambia. Na kama haipo, next time tutakwenda kupasha vibaya. Haina shida. Na wewe ni mtu ambaye umestruggle sana. Umengangana katika maisha, umengangana pale kwenye mtandao wa YouTube. Kabisa. Tukona manze ndugu yangu. Sikiza ucomplain manze. Maisha mapi tunaingia mzuri. Maisha imeanza kuwa safi bro. Walai tena. Na maisha imeanza kuwa safi kidogo at least kuanzia December singangani kidogo. Walai tena. Ile ile at nitakula nini hapo kwa kukula at least niko sorted. Okay. Network sasa hapo kwa network hapo. Piga hesabu ya haraka haraka ni pesa ngapi? Tuwezi sema ni pesa ngapi napata kwa sababu maze nzuri kusema. Hiyo ni kuonesha tumbo yako kwa wananchi. Makita at least na by then napata kitu kutoka YouTube. Okay, size au complain sana. Size complain, at least rent iko catered. Wow. Kukula, familia iko fit, nyumbani watu wako sawa. So singangani. Unakula vizuri size. Si sana lakini singangani. Yaani naweza tumia 1000 lakini sili. Okay. The breakfast stock of food ndio yangu naingiza more than 1000. Naweza kula 1000 So that means yani ni short hata jaribu kukuambia mimi naweza enda kwa hoteli nikakula breakfast 1000 okay. Lakini sisikii uchungu. Okay. So sasa hizi unakula ukiingia hoteli na kula breakfast 1000. Sisikii uchungu. Lunch ni kama 2k. Yani si complain. Okay. Yeah. YouTube nalipa ndugu yangu mzee. Yeah, kabisa. Utalipa hizi siri ndugu yangu mzee? Lakini siri ni bidii. Okay. Siri ni bidii. Hakuna siri nyingine? Hakuna siri nyingine. Siri ni bidii. Okay. Bidii na kuomba Mungu sana. Tuliona juzi kati manzi umefikisha 50k bale pale kwenye TikTok. TikTok. Manzi si rahisi. Okay. Kufikisha 50k followers pale si rahisi. Yaani wasio kuamini bro. Hadi makopi manzi makopi. Ifike imefika wasio kuamini from 1 to mpaka 50,000. Wa kuamini pale TikTok. Lazima unapiga content iko na YouTube ikafika pale kitubo 16k tunaenda sasa 17. Tuliingia jana tumekuwa 16k. Nikaeka nikapost pale TikTok Facebook ni nini? Kwa status nikasema wase tuingie 17k bana. Leo asubuhi imeingia 17k. Ujaangalia kwani? Wewe kwani uko mtandao gani? So 17 imejaa. 17 ishajaa 17k. So tunaingia 20k. Sasa tunaelekea 18 tukisonga mbele sasa. Before tuingie kwa story fulani hapa niko naye leo hii. Tumeona wewe ni mtu ambaye umesema watu huko nje wanasema kwamba presenter B amekosa content. Sisi ndio gamba amefocus kwa Becky sana. Hebu tell us about this. I think life is all about being creative. Papa amesema squeeze interviews umesahau. I think life is all about being creative. Okay. Hii life usilalie masikio bro. Oh. Usilalie masikio. Ingia kwa internet. Bundle usichezee kuangalia kuzumzumu tudem pale. What is of it? Tumia bundle kufanya vitu creative. Okay. So ukiingia pale kwa mtandao, nilikuwa Nairobi siku moja. Nilikuwa nimetoka pale National Theatre. Unajua sana unakutana nga pale. So ilikuwa around kitu saa 3 ya usiku. So nikipita hivi nikaona msee fulani. Haikuwa saa 3, ilikuwa saa 2. Hiyo wakati Becky ilikuwa inaendelea. Nikaona msee amekelea hapo bana, akawa anasikiza kwa simu. Nikashangaa. Anasikiza nini? Mzee anasikiza nini? Okay. Nikamsongea karibu hivi naona kwa Becky. Becky. Nikajua basi. Anizie Becky ile Becky ya coach ilikuwa ile mtu anadidhia. Okay. Nikaona ai. Inakaa Becky imeshika chini sana. So kitu ndafanya ili nisaidia watu wasingangane ati itawapita. Itabidi watafutie hizo updates mapema. Okay. Ili nimpatie apige kazi bwana. Mtu atashindwa kufanya kazi jamaa amepatia. Ndugu yangu Becky kuje pote na ishe. Ndugu yangu atakosa content. Becky kuje na ishe. Mimi niko unajua mimi ni mtu jana kujituma. Okay. Madai huko kwenye mtandao wa kijamii unaambia aje wase. Juu anasema umepotea. Wase mnasema nimepotea kujeni pale muone kuna vitu mingi. Okay. Interview unafanya pale. Okay. Ni vile nilikuwa nimechukua break kidogo nipige iko sherehe kidogo. Someone to confirm for me kama anafanya interviews apart from Becky. Pale. Angalia. Nile pia nilikuwa nataka nipige iko sherehe kidogo. Okay, okay. Nipige sherehe kidogo. Okay. Tangu niteseke bwana. Lakini sikia Becky ndo kuingizia no. Kai. Usiseme hivyo nifuatilie. Usiseme hivyo. Usisema hivyo unifuatilia lakini inanisaidia. Inanisaidia. Okay. Na ndugu yangu tulikuwa nilikuwa nimekusoma swali mara ya kwanza nikakwambia kwamba umekuwa msee umestruggle kutoka chini mpaka juu. Kuna hii story ambayo imekuwa kwenye mitandao ya kijamii na trend kama content creator. Kuna hii story ya Munga Eve kama sijakosea. Sitaogopa kutaja ni kitu ambacho nazungumzia kwenye mitandao ya kijamii Trevor na Munga Eve.